Halo. Vipi sasa ndugu yangu unanifanyia nini? Sasa hizo msanii wako unajua. Acha mambo ya kiuni bwana. Unajua mimi nakutegemea wewe. Wewe ndio kila kitu hapa. Sasa mpaka sasa hivi hujafika, maana yake nini sasa? Fanya bwana uwahi kuja basi. Njoo sasa hivi. Nini Mbinga, sitakuja huko huko kumbini eh? Masaa mangapi sasa hivi tunamsubiri Mbinga? Masaa mawili kweli? Kuna watu wengine wameshaanza kuondoka. Sawa, lakini inabidi nimsubirie kwa sababu nimempigia kanambia anakuja sasa hivi. Sikiliza nikwambie, Mbinga hana umuhimu katika sherehe hii tu ya leo. Mimi na wewe ndio wenye umuhimu katika siku hii. Kwa hiyo huyo Mbinga atakuja huko huko kumbini. Sawa sawa. Okay, sawa. Nisikiliza, unisikilize. Huyu mama alipiga simu. Halo. Mama, tunakuja. Mama, tunakuja. Mama, sikiza nikwambie. Ongea nao. Samahani sana jamani kwa kuchelewa. Kwa nakunywa afya yangu. Unajua kuna mambo mengine lazima uogope na ukweli mwema. Zuri sema tuogope, unaelewa? Sasa nimepewa hela asubuhi. Kunywa ukija kidogo umeelewa. Nimeelewa. Hivi unafikiri ningefanya nini? Kwa hiyo sasa ninaona unanisaidia sasa. Mimi kusaidia nini? Kwa sababu tatizo kama saa sita tusubiri saa sita tuone tatizo. Wewe ni mwana unisema utanisaidia kwa kunisaidia kwa mingi. Sikiliza, mimi nakusaidia sana, lakini naona shukrani. Tumepanga saa sita, ngoja litokee tatizo, tusijue tunasogo vipi. Hivi shemeji, wewe ndio umenipa hela asubuhi kwa saluni, ndio furahi shangwe kisirio. Es que a ver soy como una cosa. Se ve y toma en paella. Van a caer en pie a uno por ahí. Pero fue ella. Sazita, bueno, se me fica. Sazita, me fica. Casolo, casolo, casolo. Tangu naanza kuliona jua, mama, sijawahi kuishi kwa furaha. Kila siku ni mtu wa kunyanyasika. Kila siku ni mtu wa kuona huzuni. Faraja yangu ilikuwa ni wewe mamangu. Nguzo yangu ilikuwa ni wewe mamangu. Ulivyoondoka tu duniani,
sikuwa tena na faraja, sikuwa tena na furaha. Nilipata bahati ya kuwa na binti aitwaye Penny, lakini leo tayari ameshagundua tatizo langu ni nini. Mapenzi yangu mimi na yeye tayari yameshakwisha. Leo hii nipo tena sina faraja. Ni bora tu mimi nife. Ni heri tu nikufuate wewe mamangu. Yule sikitoa yule anafanya nini maeneo ya saizi? Anaonekana alafu analia. Au lile kaburi linawezekana likawa linamhusu.
wewe umekuwa ni mtu wa kunikosea na kuomba msamaha. Kunikosea na kuomba msamaha. Hii tabia itaisha lini? Ha? Kwenye mambo masuala yenu usanifu kama hiyo kitu kama hiyo. Hapana.
Mimi sina jina la mtaani. Mimi na mama. So you mean your father's name is Dikapo? Unasema? Una maana jina la babako ni Dikapo? Eh. Kabisa? Ndio. Na unaweza kujua sehemu hapo? Sisi ni watu wa Bagamoyo. Bagamoyo? Eh. Mpaka mjini? Eh. Na wazazi wako bado wapo? Dokta, mimi katika maisha yangu sikubahatika kuelewa na kupata malezi babangu. Mimi nililelewa na mamangu, lakini nilikuwa mdogo wangu. Ninakuta usiku, nadhani unajua tatizo la kitoi mwanzo hadi mwisho, na shemeji yako kwa kunitoroka. Kwa hiyo mimi mdogo wangu hapa nimewaza tafikira zangu. Mimi hapa nifuate huko huko. Mjini baba kitoi. Sawa dada, lakini si unajua kimbili zijazo tu. Mimi nitakuwa natakiwa nifunge ndoa. Najua fika mdogo wangu. Na wala sina pingamizi na ndoa yako. Ila tu ninachokuomba, wewe nilindie nyumba yangu. Ukiolewa tu funga milango na funguo chukua. Nikirudi nitaifuata kwako. Kama ndo hivyo sawa, nitafanya unavyotaka. Eh, mimi nitaenda. Yaani hapa kesho saa 11 asubuhi sipo. Nitaenda huko mjini, nitamtafuta Bakito na nikimuona tu. Namwacha na mwanae, mimi narudi huko zangu ndio kutafuta maisha. Haya, lakini ni majanga hayo. Najua majanga mambo yangu. Lakini sina jinsi. Sawa dada, nitafanya hivyo unavyotaka.
Kweli nakumbuka nilikunywa lakini nakumbuka nimempa pesa yake mama. Dawaneni kulipa. Dawaneni kulipa siku zote. Sio kukimbia bwana. Siwezi nikamdhulumu. Siwezi nikamdhulumu hata siku moja. Lakini ndugu zangu tukiachana na habari hizo. Unajua kwamba ndugu zetu yuzi ujue wamepata pigo kubwa sana baada ya kuvunjwa maeneo yao ya biashara. Ilikuwa ni wapi hiyo? Si hapa Lami Tatu. Ile njia kwa Biasi. Ya, ndio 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 sawa sawa. Hivyo ndio tena mshaka. Tayari kuupe. Ya, kuupe kabisa. Sio ngumu aibu. Yaani maisha haya wa Tanzania sio tutaishi vipi? Ikiwa kila siku hapa watu sehemu zao za kufanya biashara wanafungiwa, hivi tutaishi vipi? Hivyo bwana, tutaishi vipi maisha haya?
lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja. Hakuna kitu kinachofanyika nikakosa sababu. Unaelewa? Kwa hiyo ile inawezekana kuna sababu yake na ndio maana wamefanya hivyo. Kama zipi? Mimi na wewe hatufahamu. Ila nimesikia kwamba wale alishambiwa muda mrefu sana waame. Wao wenyewe wakawabisha eti wanachukua hela, wanaenda kuonga kule. Sasa ikiwa kila siku ndugu zetu wanafungiwa maeneo yao ya biashara. Hivi unafikiri umesaidia sisi vipi? Lakini ndio serikali yetu inabidi kukubali. Mbaya sana, utakufa na njaa. Kusema kweli yani sina hata kitu. Aisha magumu sana kwa kwa kuishi. Sana. Lakini na mimi nasema kweli serikali kitu kingine kweli imefanya vizuri. Mimi napenda sana. Unafanya vizuri watu katika maeneo yao ya biashara. Maeneo yao utafutaje unafanya vizuri? Una support Mr. Idol na kuna support hili. Ah mimi kwa kweli ni mjeje. Wanaanzia watu basi. Ndio basi. Basi tafadhali serikali inaamua. Tunaonewa mama, lazima tuongee bwana, tunaonewa. Wewe kabisa. Wewe kabisa. Bwana Bagwali. Mimi bwana mimi. Na wewe tena unachomoka. Umetosheka. Naam. Basi tutaonana baadaye kijiweni bwana. Haina shida basi. Kazi njema. Haina shida. Sema Bagwali, si. Hajaacha. Sema nini? Bagwali si toke. Na mimi mwenyewe nishamaliza. Mama safi na leo. Ah, tutaona na kesho. Yaani tunakukimbia ndio hivyo tena. Lakini chai yako tamu chizi. Hata kama ni kuliko tutakulipa siku yote ile. Hapa si nyumbani. Thank you.
maisha yangu mpaka sasa hivi ndio kama hivi unavyoona. Kijana, wewe utakuwa ni mwanangu. Wewe utakuwa ni damu yangu mimi. Mimi. Yeah. Mimi naitwa Dr. Dikapo. Ya, kasi nitakufikiri labda umefanya foja la jina na umetafuta jina utatana. Lakini sio Dr. Dikapo. Unaweza kuchukua mtoto wako. Unajua? Sasa mimi fika. Hebu niambie wewe utakaniambia. Nitakwambia masuala kuhusu kizazi. Kizazi kimfanyaje? Naam, unajua amejitahidi sana kuhangaika, najua daktari wako hapa kijijini, lakini imeshindikana. Kwa hiyo mimi kwa naona tuangalie upande wa pili. Upande wa pili kama upi sasa? Kuna hivi na hivi, upande wa pili huku na huku na huku, upande wa pili upi unakufikiria wewe? Lakini kama masuala ya kuhanga kienyeji ya Kiswahili yani. Kwa nini maana mambo ya Kiswahili? Sina imani, lakini ninapoona labda tukajaribu. Kama wapi? Unafikiria kufikiria zako? Nasi kuna yani kuna mganga anasikia huko wa kienyeji anaitwa Mzee Tambitambi. Tambitambi? Wapi huko? Hapo kwenye chapili. Kwa hiyo na Tambitambi unahakika naye kabisa? Nasikia watu kidogo wanafanikiwa kuhusu na kwa watoto. Basi kibidi twende kwa sababu mimi tumekaa muda mrefu bila kupata mtoto wala nini. Kwa afikia hata jamii atafikia vibaya. Kwa basi kama ifikiri swala hilo basi pia wenzetu. Nashukuru sana. Mimi nashukuru kwa hivyo. Niache kivipi? Au kwa lipi? Sinaanzia wapi? Anzia kuanzia tu. Wewe mchana nimeenda kumlinda kwa pili. Kwa kuwa kanikalisha ugali, nikala ugali na kisambu. Eti nini? Nimekula ugali na kisambu. Sikiliza nikwambie. Hivyo una akili sahihi kweli? Upo timamu? Wewe tumeshaambiwa kwa mganga bwana masharaiti ya masharaiti yaliokuepo tusile kisamvu au usile kisamvu. Wewe umekula kisamvu ili weje? Hamna mwanangu, shetani. Shetani ni gani? Maana una kiti mamu kweli? Hivyo kweli uko sahihi? Eh? Wewe ya upo sahihi kweli? Upo sahihi kweli? Hivyo upo sahihi kweli sakiza kuzo za kufika kweli hivyo? Eh? Ukisika uzembe, namba mtu mpumbavu hakuna kama wewe. Eh? Sasa tizo nini sasa? Hii tatizo mimi silipendi. Na sikwati nakwambia kabisa tatizo kama hapa. Mimi sasa nakwambia ninaondoka hivi. Kesho asubuhi twende huko. Wewe pumbavu kabisa unaoleta. Kuenda mwa mabusu na nifika pale nyumbani
kwenu kijijini last time. Sikili kijiji chetu na mimi niishi pale, nimekuja pale. Nikaambiwa na majirani kwamba mama yako ameondoka, ndio kwa sababu nilikana akiwa na wewe. Hiyo jambo lilikuwa likinipa tabu kila siku. Bado kichwa changu bado hakijaamini kama ni kweli. Believe it, believe it. Kweli baba. Yeah. Akiwa father. Kabisa. Wewe mtoto wangu. There's no way out to mtoto wangu. Kama wewe ni kitu hivi kapu, kapu, my name kwanza, lakini story ndio kama ilikuwa hivyo. Na mpaka hiyo zuri utamka ndio kiicha kwetu mimi. Tufanye hivi. Wakati tunaanza kutafuta solution ya yule binti. Ndio nikuchukue mpaka nyumbani. Tukaongea vizuri tukamwona na ndugu yako. Na hakika wewe utakuwa mtoto wangu. Je. Ina maana wewe ndio kikapu. Lakini hilo nitamka hapa ndo kiliche kwa tu kabisa. Na tu kiliche ambacho mimi naishi na mama yako. Na lasi, nilikuwa na parwente. Nikakuta kwa mama yako ametoroka na wewe mkusiku nilikana. Kwa nikia hudi hapa nikia restless, nikuwa sifamu kwa hitu gani. Yeah. Baba. Yeah. Baba angu. Sinti mifurai sana. Ufawa kwa mba ni baba. Come on. You are my son. You just shouldn't be strong. We must go home. We must go home now. Then Kunta will go get Zuri, son. But when you teach him what you mean, you mean, son, it was about who? And you go to my mom, you say, you mean, you go to my baby. Come on. No, I'm back. You should call him. No, I'm not tired, kid. Hmm? I'm tired. Okay. Najua unashangaa sana. Nimekuja ni mgeni na kiumfahamu. Na mimi sikutaka kusema kwa sababu nifike nibadilishe nguo niwe casual namna hii. Nimekuita tujitongee. Nakumbuka nilikwambia siku moja tulikuwa tunakaa nje hapa kwamba una ndugu yako. Kumbuka. Kuna mtoto ambaye nilizaa na mwanamke mmoja alikuwa kijini. Lakini kwa mazingira ya kutatanisha tukawa tumepoteana. Now kimajabu. Leo kwa mtoto wangu kwa sababu wangu. So let me tell you that huyu anaitwa Kitoi ndo kakako. Yule ambaye nilikuhadisia. Kakangu. Ndio. Sasa wewe mzuri siku nyingi kabla. Kwa ni kakako. Baba, hata mimi pia nimefurahi kujua kwamba nina ndugu mkubwa kama hivi. Nimefurahi sana. Okay. Mimi naitwa Kitoi. Naomba ni nyama ni ya mwoni kwa mwoni. Angalia sura zenu mtajua kwamba hawa ni watoto wa kwangu moja kwa moja. Eh? Give them a hand. Yeah. Tuka kako. Hmm? Na from now onwards kitoto atakuwa na kapi mbaya. Mtani. Ndio, ni mwanangu. Kwa hiyo it seems like you are staying here. Kwa hiyo naye anataka ukaa hapa. Tuna nyumba kubwa hii. Kwa kwasha ukai. Mengine yote tuongea taratibu na kutafuta njia ya ufumbuzi. Nifurahi sana. Okay? Yeah, welcome. Nijisi mtoto mfurahi sana. Karibu sana mama. Asante. Nikusaidie. Mimi mkuja kumwangalia mwanangu yule pini. Ah, yule binti ambaye yuko ward number 2. Ndio mimi ndo mamake ndo nimekuja kutoka kujua hali yake ile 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 kabisa. Na umeshafika kule udini? Ndio nimeshafika. Huyu binti mama ana hali nzuri kiasi. Lakini bado mimi kama daktari hajaniridhisha bado. Amekuwa haeleweki hivi, ana hali ya 50 kwa 50. Kuna muda kuna muda ana recover, unamwona kabisa ana hali nzuri, nataka kumdisaji nakuta hali yake imekuwa mbaya tena. Baya zaidi tumeshachukua vipimo vyote vya ugonjwa vya sukari, pressure, mambo ya malaria haya, bado hatugundua ugonjwa wote katika mwili wake. Sasa mimi nilichoamua ni kwamba bado endelee kubaki hapa, tuchukue vipimo tena mara ya pili, tuone nini hasa kinamsumbua. Kwa sababu kwanza tulifika bana stress tu, na mtu akiwa na stress unampumzisha, unampa tu drip ili arudishe nguvu zake, arudishe sukari, lakini bado imeshindikana. Hiyo ndio hali halisi ya mgonjwa yule.
Dokta, naomba uniangalizie mwanangu vizuri. Itakuwaje nimemleta kwa hospitali hali yake usijue au usitambue mpaka sasa hivi? Ah, huo ndio ni bora kuangalia wagonjwa wazuri. Ndio maana tumeweka hospitali hapa. Lakini sikwambia ibidi yetu itofanye mpaka sasa hivi. Kwa sababu tunahitaji kuchukua kwa sababu wewe usimtibia mtu kumpa dawa kama hujajua na maneno. Sasa vipimo vya kwanza vionyesha kwamba hana matatizo. Kwa hiyo labda ni uchovu na stress na vitu kama hivyo. Wakati amerecover akazimia tena. Kwa hiyo ndio tutaanza kupima mwingine sasa wagonjwa makubwa kwa kuangalia labda kwenye tatizo lingine la mwili. Na mpaka tu kama mtu kumuuliza mtu ambaye rafiki yake akasema haje kusema mtoto wa hali. Kwa hiyo la muhimu bado tuachie ikiwezekana hapo tunaweza kule jioni tukaanza kwa mtu tuangalie ana hali gani nyingine. Lakini tutaanza na mtu wa kwanza sasa. Nashukuru sana daktari. La muhimu uende kwa pumzike za nyumbani jioni kwa saa 10 urudi tena hapo nitakuwa na nafasi ya kukwambia vizuri matokeo yake yakoje. Asante. Asante. Karibu sana. Asante. Mzee Dikap. Ndio tamtamu. Mimi kazi yako hii siwezi kuifanya. Kwa nini tamtamu? Kwa nini? Saidie baba, sasa tunaenda kutana sana nyingine na wewe ndio tumekuzoea. Siwezi kuifanya kwa sababu. Ndio. Mkeo ndio ambaye amesababisha kazi hii kuwa ngumu. Unachosema ni kweli tamtamu. Lakini msaada wangu ni mmoja kwamba mhusika wa swala hilo ni mke wangu na mke wangu hayuko hapa. Anisafika mkiumbe mwingine. Sasa kwa nini atumwache huyo kijana ateseke? Eh? Mimi nakuomba sana msaidie baba. Msaidie mwanangu apoke naye awe binadamu, eh? Aishi maisha kama wanaishi wengine. Tafadhali niko chini ya miguu yako tamtamu. Niokoe. Sawa. Sawa. Kwa sababu mimi nimeumbwa ili niwasaidie watu. Sasa mimi nitachokifanya kukusaidia wewe. Ndio tamtamu. Ni kumzindua mwanao. Nachomba hicho. Nachomba hicho. Mambo yote ambayo yametokea nampa shida. Hebu yaondoe baba. Yaondoe. Eh? Aiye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 
ni mzima kama unavyomuona. Hakuna tatizo. Mimi nakushukuru sana. Sawa. Na kwaidi mwa wiki moja nitakuja kuleta zawadi yangu hapa kubwa sana. Haina tatizo. Twende mama, chukua saa kule bali. Haina tatizo, haina tatizo. Twende, twende tuone kuongea nyumbani. Twende kwa mganga huwa muongee mengi. Bali mmoja akatufu tuondoke tuondoke. Nitakuja kuletea kujia mengine bure hapa. Ai. Asante tabata, asante. Ai. Twende, amna takuva viatu hapa shwe. Ai. Pini. Na hiyo utajiuliza sana kwa nini usikuoni kwa kweli. Lakini maswali yako leo ndo na majibu nayo. Kwa nini niko hapa usiku huu? Kikweli Pini ni rafiki yangu. Akitoi naye ni rafiki yangu. Kombo nileo. Nimekuja hapa kwa ajili ya Kitoi tu. Sikiza vipi. Ninaomba tusiongelee masuala ya Kitoi. Tuongee vitu vingine. Najua moyo wako tayari ushakuwa na kidonda. Tena kidonda kikubwa sana. Lakini leo nilipenda kidonda chako kipone. Kwani Kitoi hali alikuwa nayo sio kama yeye anaipenda Peni. Ni hali ngumu sana kwake. Yeye anashindwa kujielewa kwa nini anakuwa vile. Anapambana anajaribu kudhibiti kila hali ili tatizo lile lisionekane kwa mtu yoyote. Sio wewe tu Peni. Hata mimi mwenyewe pia. Wewe vipi? Da vipi? Sawa. Mambo vipi? Chakula ni nani? Mambo. Lazima. Kuna kapa? Mimi ndo nyumbani hapa. Ndio nimepanga hapa. Chumba changu iko hapo. Okay. Kwa bichefu? Kwa bichefu. Namjua sana mimi wewe. Nimetokea hapa sasa. Kutoka Saruni. Na nipita kwa ile umaza. Ndio shemeji hiyo. Nikago tarajia. Nimependezana. Kweli? Okay. Haya bwana. Sasa fikiri nifikirie tu basi. Haya basi ngoja mimi kidogo na brush hapa. Sio okay. Ah sawa. Okay hivi. Ah poa. Poa poa. Ah sasa. Asante sana. Sijui leo mwezangu unaitwa nani? Mimi naitwa Gracious. Unaitwa Gracious. Yeah. Lazima jina ni mazuri. So kwanza baba yetu sasa amepointi. Unaona? Hapa pembeni kuna Mbinge, hapa kuna Gracious. Ni majina yanaendana. Basi karibu sana Kitoi. Asante. Okay, sister. Kuna juice? Nimeleta mgeni apate juice. Wewe amna. Hata hivyo sihitaji kile kilichochote kile. Kweli. Hapana usifanye hivyo. Usifanye hivyo Vicky. Nisikize kama kitu. Unajua aje kupata maji.
Yani sijisikii kuna kile chochote kile. Ah okay. Mama aifika keki kidogo. Basi nafikia tamani. Hapana, afu nahitaji kuondoka sasa hivi. Kuna haraka sana hivi. Hapana, kwa sababu si unajua kule nimetoka, mwangu sijafunga. Ah kweli. Kwa nabidi nikafunge kwanza. Na mtaule wenu sio mzuri ule. Pale pale mbichefu kashalamika sana kuibiwa pale. Umeona? Iwachukua gari ndala pale kweli. Ya kisoto nzuri. Basi hamna tabu. Haya bwana, mimi ni waache jamani. Sawa. Ah, asante. Sasa sikia sister. Acha mimi nimsindikize. Sawa, dakika moja narudi sasa hivi. Sababu kule nimemwacha nani? Abuliso. Ah. Ni mtu wa Abuliso saluni kule dewa. Kwa hiyo tarudi. Nataka kidogo kupiga story. Kutoka. Wala bana ndio hivyo. Asi. Hapo sasa tunapita huku au tunapita same time tupitie huku. Atazungusha njia hiyo kwa sababu ni mgeni mtaani hapo sasa atazungusha njia hiyo. Sikuja kupotea tena sasa. Hapana, wewe upotee bwana. Hawa wengine wanamsindikiza mpaka hapa. Nakuonesha mtaa mtaa hapo unapata mimi ndio. Eh, hapo na njia hapo mchifu. Sasa ndo bwana. Sawa. Sasa cheza. Kesho sasa nikapotea kwa sababu ndio njia kubwa. Kama ungenirudisha na njia. Ah, hata njia hapo tunafahamu. Unajua? Nilipokuwa naingia pale, nakutana mtu amkozo ni uzuni. Nashindwa kuelewa nini tatizo. Kichwa tu kinanisumbua sana. Umekula dawa? Ah, nimekunywa tu panado. Unajua sio tu mradi ni vidonge. Kuna vidonge vyake special kwamba hivi vidonge vinahusiana na kichwa. Sio unanielewa vizuri. Sawa. Mimi sijajia hilo. Ndangu unajua mimi nina shida. Sio na rozuge na nina shida ambayo shida muhimu sana kwangu. Sasa mimi napenda sana mpira mwanangu. Yaani mpira na mimi yani. Unajua leo nakutamani na JC inacheza. Sio unajua let's the final. Mimi simendi demo spendi pombe. Mpira na mimi. After kukosa. Sijajua unakusudia nini. Yeah. Kwa hiyo nitakaje? Nataka unisindikize mwanangu. Nataka unisindikize yani pale night. Pale chini hapa kwa huyu mzee wa Tongolo hapa chini hapa kuna uwanja ule mkubwa ambao kuna ukumbi mkubwa. Sio pale. Sasa pale nataka mimi niende kwa sababu ukumbi mdogo unajaa sana. Afujao. Sangapi kurudi? Mimi pale mpira unaanza saa 4:30 lakini kifunga pale saa 4 watu tukawaje tukatukai sehemu sio hiyo. Sasa nipa nikifunga saa 1 tu. Au sema. Hakuisha. Isha masaa 6 hivi sasa sitaka solo. Kwa kweli mimi ni mistress wa kusindikiza. Kwa hiyo leo uwezi kunisaidia mimi sio? Hapana kitoi. Mimi najua. Na nafahamu kwamba wewe ni rafiki ambaye uoga unanipa faraja sana katika matatizo. Napokuwa katika wakati mgumu, wewe ndio unanifariji. Hilo nalifahamu, lakini kwa hili naomba utupitie unisamehe. Sitoweza kukusindikiza. Sikize nikwambie kitu. Kwa hiyo leo uwezi kunisaidia mimi sio? Hapana, sio hivyo. Tatizo sio kwamba nataka tu kuona na wewe, tatizo ni kwamba usiku mimi wakati huu na naogopa sana. Sio unajua? Sasa maana kufuata wewe mwanangu nisindikize, nipeleke kule miauso bwana, nikacheki mpira ni muda ulipata kufika tunageuka wote. Nini tatizo sasa? Hivi mara ngapi unakuja una niomba kitu mimi alafu kisha siku mimi nakupa, ushanisoma? Alafu wewe mara ngapi mimi nikikwambia kitu unajaribu kukipinga? Unajua hata siku ile nilipokuambia nipeleke kwa limu wangu chini kule, ukaanza kupinga vile vile. Au sio bwana, nikachukulia fair. Leo tena hivyo hivyo mwanangu. Au sio? Ishu nikunipeleka tu nitoi. Ishu nikunipeleka tu. Okay. Sawa. Okay. Kwa hiyo basi sikiza kitu kimoja au sio bwana? Ule muda ukifika tu au sio saa 4 au sio bwana? Wewe njoo pale saruni. Sasa sasa naelekea saruni bwana. Na nimekubali kwa sababu ya kijana. Au unaongea sana. Lakini mimi nachojiomba huko tunapokwenda, mimi nitakuacha mimi tawaje. Sasa kwa kuna mgongo gani kunisindikiza? Sababu lengo ni kunisindikize kule mimi kurudi ndo mtihani, sio kwenda, yani kurudi. Tumeelewa vizuri. Lakini sio kesi. Yaani yule muda bado tutakuwa kule, mimi nataka mpira utashia kati kinda na nikashinda na kitu kama hivi mimi tutarudi wote au sio bwana?
Sema nini? Sasa zime nalikia saluni. Au sio? Nakusikia. Midamida nini le? Unanitimbia pale. Maksa ane nikifunga tunaondoka. Au sio? Sawa, lakini mimi naomba tufike saa 6. Kama vipi usijali, tatizo nini? Baba kunielewa. Tuenda kusindikiza kwa saa 5 na nusu tunaenda. Fresh, fresh mwanangu. Chai vipi mkuni? Chai bado sijali. Kwa mtu. Au sio? Mira, sasa sasa. Kwa mtu. Fresh, fresh. Baadaye. Mbona hapo hamna noma? Shong, shong, satan. Nilikwambia saa ngapi natakiwa naondoke? Nisikize kwambia kitu, au sio bwana? Kwa sababu inawezekana kwamba barabara tatu inapopigwa tu pale, wewe unachomoka. Hata kama unaniambia hivyo yani, lakini pa mizuka tutalisha panda. Unaingia kilini jamani. Siku zote mimi nakaa na jini kumbe. Ndio maana kumbe alikuwa mgumu kunisindikiza. Angeniua yule. Yule angeniua mimi yule. Kia Mungu angeniua. Na mimi kuanzia leo yule akija hapa. Tafadhali Mbinge, fungua Mbinge. Kuomba. Naomba sikiliza. Sikiliza Mbinge, yani tunaongea taratibu tu Mbinge. Tafadhali Mbinge, fungua Mbinge. Bwana, wanachukuliaje kwani mimi? Wanachukuliaje mimi? Mimi si fikiri kama unavyofikiria wewe. Au sio bwana? Na kwanza leo mimi na wewe rafiki umekwisha. Wewe fanya yako, mimi nafanya ya kwangu. Wewe unachukulia nini bwana? Nini unachukulia? Kosa chochote kile naomba unisamee. Chochote kile chokosa naomba unisamee. Kitoi. Naomba uniache mimi na roho yangu Mbinge mimi. Na maana nizo gani jamani? Niache.
naandika barua hii kwa kutokwa na machozi. Naomba unielewe rafiki yangu kipenzi. Mimi kwa sasa sioni tena umuhimu wa kuendelea kuishi. Kwani kumbuka, wewe ndo ulikuwa nguzo yangu. Wewe ndo ulikuwa mtu wa kunifariji katika matatizo yangu. Paka sasa Mbinge, hali yangu nilikuwa sikukueleza, lakini mimi sijitambui na sijijui kiumbe gani. Tatizo nililonalo sikupaswa kukueleza mapema. Mimi naona sina umuhimu tena kuishi duniani. Kwa heri Mbinge, najua hautoweza kunielewa kirahisi namna hiyo. Mimi ni mtoto wa kiumbe ambacho cha ajabu sana. Mama yangu amefariki Mbinge, sina msaada tena wowote. Tatizo hili sijui ni nani atakayenisaidia. Naomba unielewe Mbinge. Akija mkabidhi mzigo tafadhali. Saloni kwake yupo. Nachokuomba sawa, huu mzigo atakaporudi hapa Mbinge, wewe mkabidhi mzigo huu. Sawa, nitampa. Ah, sawa. Karibu. Asante. Ila usisahau kumpatia huu mzigo atakaporudi. Sawa, nitampatia. Karibu. Asante. Nataka mimi nini ninachotaka mimi sasa? Lakini sasa sio kunitambulisha kwamba ni rafiki yako akija nyumbani nimkaribishe. Okay, sikiza nikwambie kitu. Yaani kuanzia sasa hivi unikumbona kitu yanakuja tu usifungue mlango. Kuna nini? Sikiza nikwambie kitu. Nitakwambia. Sawa. Usijali nitakwambia. Tumelewa vizuri? Ila ameniachia. Kwanza sio ameniachia. Mzigo gani? Niambie kwanza kuna nini? Nisikilize mimi. Sawa. Nimekuambia nitakwambia. Nenda ndani. Sawa. Unataka kuniambia? Ah.
Sister, sister. Kuna nini? Usiniambie. Kuna nini, kaka? I love you so much, Bingo. Nisikilize. Kitoi, lile jina lina maana kubwa sana. Maana yake ni mtoto wa kuombwa. Ni mtoto wa kuombwa. Kweli, kwa muda mrefu sana mama yake Kitoi alikuwa kila kizaa mtoto anakufa. Lakini mwisho wa siku waliamua kwenda kwa mtaalamu kuchukua dawa, wakakosea masharti. Baada ya kuzaliwa Kitoi, kila baada ya saa usiku anabadilika na kuwa kiumbe wa ajabu. Ndio maana kutoka kijijini Kitoi na kuja mjini kutafuta baba yake baada ya kukimbia tatizo hili la baba yake. Leo hii baba yake amemuona na baba yake bahati nzuri ndo amesaidia tatizo lake kutatulika. Kwanza leo Kitoi hana matatizo yale tena. Tafadhali nakuomba, nakuomba Pedi, unisikilize, unielewe, kwani Kitoi bado anakupenda sana. Anaomba kuwa na wewe, anaomba mapenzi yake yaendelee kwako. Tafadhali nakuomba. Mimi najua hilo jambo litakuwa gumu sana kwako, lakini tafadhali nakuomba.
Kanituma bibi, niko chila mbiku yako Feni. Niko chila mbiku yako Feni. Nisikilize. Tena rafiki yangu. Please, baby. Please, please, nakuomba. Okay. Saisi ni kita mwapa. Sio hizi. Sio hizi. Nisikilize, Feni. Nakusikishia hiyo mbiku. Nawezi kubandika tena. Saisi ni mpaka tulifika kwangu nikapata sita kasoro. Lengo ni saa sita ile ufike tu muone kweli kwamba ni sio kiumbe tena wa ajabu. Nakuomba Feni, nisikilize mimi Feni. Nisikilize Feni. Unashindwa kunielewa? Unashindwa kunisikiliza? Kwa nini? Kwa nini Feni? Please, nakuomba. Nakuomba. Nakuomba Feni. Najua moyo wako hauruhusu hivyo vitu. Kila kitu kitaenda sawa kabisa. Na mimi naamini lazima kiende sawa. Kikubwa tutaongea na baba. Baba akishapitisha basi tutaongea. Ndio baba anapendelea yule. Saizi usiku kuthibitisha kwani saizi ni saa 6 kasoro dakika 5. Mtu muda wako unakaribia kubadilika. Lengo tu kunisikiliza na kuniamini mimi nini ambacho natakumaanisha. Usimuogope, wewe kaa, mimi siwezi kukudanganya. Ngoja kwanza. Sikiliza mbele. Najua utajiuliza maswali mengi sana. Yule kule ni nani? Lakini yule kule ni mdogo wake na Kitoi. Kama vile nilivyokuwa nimekuhadisia. Kwani baada ya baba yao babake Kitoi kutoroka kijijini, alikuja alipata bahati kupata kijana aliyepata. Lakini kwa muda mrefu sana alikuwa wafahamiana. Sasa ndio wamefahamiana. Na Kitoi Kitoi ni mtu wa kawaida, atashapona na kusudiana tena. Karibu shehe, kama anavyokuambia, yani anachosema yote yuko sahihi kweli kabisa. Na yote aliyotokea yatufanye kwamba imeisha. Huyu ni kaka yangu na mabadiliko yapo mengi, ile tatizo halipo kabisa kabisa. Mimi naomba jisikie amani. Thank you.
yake ni kweli. Kaa basi. I missed you. Binge, asante sana mbingu. Binge, sina zawadi ya kukupa mbingu. Sina. Sijui kitu gani ambacho nitakupa mbingu ambacho kinaweza kikakizi hiki kitu ambacho umenifanyia mbingu. Au naja kunishukuru mimi. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa ambaye ni upande. Lakini kumbuka msemo wa kijiweni. Mimi mtoto wa mtaa mimi. Lakini sio hivyo. Hata mimi napaswa nikushukuru. Maana unajua yani urafiki wetu ulikuwa kama triangle. Lakini kumbe wewe bado unahusika. Umetukutanisha ndugu yangu mpaka na shirizi yangu. Shemeji. Yaani kwa kweli. Na ndio maana nilikuwa nakukataa. Ask me. Yaani nilikudhihirisha plan hiyo na nataka hapa nilete vinywaji. Tunywe tufanyeje tu. Yaani fresh au? Ni kwa hatari.